Nataka kusema hivi, kuna watu wameongelelea Kalonzo hapa. Na mimi nataka kuwajibu. Mimi nataka kuambia hivi. Kalonzo ako Azimio. Na Kalonzo ako Azimio kuishi. Na mimi nataka kuambia hivi. Mmeshinda kupiga Kalonzo hapa, mmesema ni watermelon, mmesema nini? Ni nani anaweza sema Raila Odinga kukula 2007? Si alikuwa prime minister. Kalonzo hakuwa vice president. Mnasema Kalonzo aliwasaliti aje? 2018, ni nani alisaliti kati ya Raila na Kalonzo? Nani alisaliti mtu mwingine? 2022 bado ilienda vile vile. So mkiongea maneno ya Kalonzo, kwanza mfikirie kwanza. Mngeenda hizo vitu mpige pale Bombas. Mngekuwa na chance. Kwanza mpiga Kalonzo. So mkipiga Kalonzo, mnapiga Azimio. So mimi nataka kuambia mheshimu Kalonzo. Na kama mtu aheshimu Kalonzo, mnajua ile maneno yetu. So mimi nataka kwenda kwa hii maneno ya hizi parastasos kuuzwa. Mimi nataka kuambia Ruto hivi. Mimi nataka kuambia Ruto, kama unataka Kenya Post Authority pale Mombasa, jenga yako pale Ndoret. Jengea kashako yake pale Nyeri. Hii ya Mombasa tuachie, tupange ajira ya wananchi nayo. So Ruto, tunakuonya. Na hiyo maneno ya Kenya Post pale Mombasa hautaingililia. Tutaleta maandamano hapo. Ile kitu kingine nataka kuongelea, hii maneno ya IT. Mimi nataka kuambia Ruto, kama hapa wenzi wa simu unjawamaliza, mbona unapeleka makarao kula IT? Hapa kuna watu wa maandamano. Askari wazungusha siku za maandamano. Tukatoka draw. Mbona unawapeleka IT kama tunawalemea na mawe na wao walikuwa na bunduki? Mimi nataka kuambia Ruto, mimi nataka kuambia straight. Kama unapeleka hao watu kule IT, wapeleke na majeneza. Asante sana.